Sawa. Uvira chapchamu ya vipaji la kujiendea Sadiki Isa almaarufu The King Manjojo zakaleta hivyo. Ebane, siku ya leo niko pamoja na mheshimiwa hapa ambaye anamuita LPSDR, mmoja wa wasanii ambao wanafanya kazi zao kupitia katika nyimbo za Kifaransa. Yeye anazoea kuimba nyimbo za Kifaransa, ndipo kwa Kiswahili kipo anaimba, lakini sio sana Kifaransa, ni zaidi sana zaidi. Sina mengi ya kusema, nikisema nitakuwa nimesema, lakini niko naye hapa mwenyewe hapa. Ebane kaka, mambo vipi? Hapo tunashukuru Mungu. Mambo yanaendeka? Anaendeka. Naona kimya kimya mzee. Utaweza. Vivu mwingi sana. Au changamke, tatizo ni nini? Tunamka, tunachangamka moyoni sababu tumeshaandaa na sasa tunatamalizia. Okay. Yeah. Bila shaka tuanzie kwanza kidogo kupitia kazi zako za muziki. Tumeona sasa hizi una miezi minne sasa kazi zako za kwenye YouTube zipandi. Na kazi yako ya mwisho ilikuwa ni Monsieur le Président. Kupandisha na sasa na miezi minne. Tatizo ni nini kaka? Amna tatizo, ni mipangilio tu sababu nina project nyingi, kuna maaudio, ma video ambazo sijazitoa. Na kaa kimya kidogo sababu kuna mambo mengine yalikuwa nasumbua sumbua hivi. Na ukiangalia vizuri mwisho wa mwaka pale, libiti kwa ndanda tutamaliza mwaka aje na familia na marafiki niseme hivyo. Tukaanza mwaka ikaanza kivyo hivyo, lakini nadhani Samedia hii semene patakuwa kitu kipi ambayo kitapanda YouTube. Na baada ya hapo semene ya kufata pia patakuwa chengine kitu kitapanda. Na baada ya hapo kutakuwa ingine EP ambayo itafata. Bila shaka, vipi ugumu ni upi mpaka ifikie wakati labda uenda video zishindwe kufika ama kutoka kwa wakati sahihi ama kwa wakati maalumu ambayo inatakiwa? Mbo matatizo ni mengi sababu niko mwenyewe, hamna management yoyote, hamna timu ambayo inanisaidia. Kila kitu nakifanya kimimi niseme hivyo. Nitafute pesa mimi, nifanye kazi mwenyewe, afu promotion mimi mwenyewe. Ndio vitu ambavyo vinasumbua. Nikiwa tu nikilamka na stress, siku hiyo sita posti kama nilikuwa wa kuposti nyimbo. Mpaka na mitandaoni ni hivyo tu. Na hakuna wa kunisaidia. Nafanya kitu ninavyotaka. Ni kitu gani ambacho huwa kinakupatia stress sana zaidi? Kile kinanipa stress acha tu niseme kazi kwanza, sababu wakati nafanya kazi afu sioni kitu ambacho kiliingia, hicho kwanza inanipa stress. Na ya pili kama mtu akupokea vizuri mchoko wangu mimi. Nimeshatumika afu mtu anakuendelea kuvunja moyo. Sio kitu kizuri, kinanifanya tena stress iongezeke. Lakini japo kuwa stress, baada ya stress nalamuka nafanya tena kazi. Umekuwa moja wasanii ambao unajituma sana kwa kuorganize vitu fulani hivi, maevenema makubwa. Kama vile msanii ambaye anaonekana kama vile una management, lakini kama unasema hauna hivyo, nguvu unaitoa wapi kaka? Kwa sababu tumeona juzi juzi hapa uliweza kulikuwa na event ya mama alitoa mitumba festival, na hivi unaandaa na nini nyingine, event mama nyingine, nguvu unaitoa wapi? Nguvu ni hiyo tu nilisema, mimi natafuta pesa kupitia kazi, nafanya kazi. Ndio maana ukinisumbua kwa kazi yangu najisikia vibaya kabisa. Nafanya kazi naunganisha, nikipata moja mbili tatu natimiza project. Na project hiyo hizo tu. Na labda baada ya hapa ndo ukubwa tutaongeza zaidi kutokana na hiyo maproject ya sanaa yetu, haiko tu kuimba, itafika mpaka kwa kurealize ma every za kabambi niseme vile. Bila shaka LPSDR, wewe ni mmoja wa wasanii of course unafanya vizuri poa sana, lakini hapa siku za nyuma wengi wanasema kwamba LPSDR tumsikii kona zingine tofauti na sehemu kadhaa kadhaa hivi. Tatizo ni nini kaka? Tatizo ni hiyo promotion na kuwa mwenyewe. Nafanya kazi mwenyewe, naweza nikajisaidiza au kujisaidia kufanya kazi, napata nguvu ya kufanya promotion kwenye radio moja mbili tatu. Sitakuwa na nguvu ya media 4 5 6 mpaka 10. Sana naenda na muda sababu najilisha mimi, najivisha mimi, nagaramia mziki wangu. Sasa inabidi tu niende kwa mahesabu hesabu hivyo. Lakini labda siku za usoni naona ni kama mechi inaanza kufunguka, tutafanya promotion nzuri na kazi inabidi tuzitangaze sana. Okay, tuende moja kwa moja. Juzi juzi hapa msanii Misagave aliweza kuposti akasema kwamba sio kama aliweza kuposti, aliweza kusema kupitia interview ambayo tulifanya, tulifanya naye akasema kwamba yeye akifa muziki wa Uvira unakufa. Nadhani kwamba ulisikia, na kama ukuona ulisikia, na kama ulisikia una kipi cha kumwambia Misagave? Mi hapo niseme tu kama ni mfumo wake alimdanganya. Okay. Sababu unaweza ukafa, Lumumba alikufa, Kongo ikabakia na yeye ndio hero wa Kongo. Donc niseme yataweza kufa, hata kufa na tala ya mtu. Na kama ni ulozi yenye anatumikisha ndio alimwambia vile. Ayo kama kwa wengine walozi. Sana kama alisema tu vile kujifurahisha par plaisir, ajua alijikosea sababu aliwahi kujipatia jina ya mwami. Mwami gani anaweza akasema vile? Pourtant kila mwami anajivuniaka successeur.
Mwami mwayazala mtoto anaona sa vile haiko mwami. Jua na yua kikufa, mwami inakufa. Wajirani watakuja kuvamia mwami na wanaikamata. Sasa anasema vile donge ni manke ya matirite. Niliona kama akutumikisha sagesse au akili, ni kama anawashauri niseme vile. Yeah. Unadhani ni kwa nini haswa mpaka kafikia wakati anasema kitu kama hicho hivyo? DJ aliona wasanii Uvira, kuna wasanii wengine ambao wanafanya poa ama vipi? Mimi naona wasanii wako wengi na wanafanya kazi nzuri na kumpita hata yeye. Sababu kila mtu ana talent yake, kila mtu ana mchango wako. Sijakataa kwa sio msanii mkubwa, msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, lakini kufikia kusema ile kitu ni kama kujishusha. Anajionesha kuwa kama ana maafa katika jamii. Ukiwa mwami gisa alivyojiita yeye mwami. Mwami kitu cha kwanza anafanyaka ni kuzala mtoto ambaye atamurisi. Hakuna mwami ashawahi sema ile neno. Sababu akisema vile donke anaangusha Royome. Donke yeye tukichunguza vizuri ana matirite. Akukua na wakonseye mbele afanye ile kitu. Sagesse ya kutumika. Mfumo wake alimdanganya lado. Unamshauria nini? Arekebishe na ikuwa na akili angeenda retire le parole. Aenda andike tu kumejia vraiment pardon. Na hivi Royome nataka ijenga upya. Na labda successor atakuwa huyu. Pala atakuwa na akili tena. Wanadai Brisexi Brianna na Misagavi wameachana. Mbapita kuambia. Maake walikuwa pamoja. Sikia walikuwa pezi kama wakua jita ufalo. Mini kuona ni kiki tu walikuwa penda Adode Brianna niseme hivi. Walikuwa penda. Adode Brianna. Brianna nasifa ule. Anasifa kumpita yeye Misagavi. Sa ilibidi Misagavi Adode pale. Sababu haitiki kuachia Brianna. Lia Brianna yeye kuna mara mbona jiachia. Anaonesha wazi kuwa amna chochote yeye na Gavi. Isa memvamia manager wa Profesa Mairo ya Blanco. Mambo yao ile ni mwanamke anajitafuta. Bado bachelor. Yeah. Bila shaka, hebu tuambie mwambie mashabiki ambao wanakufuata muda kama huyu hapa. Future tuko mwaka 2024 wa moto sana zaidi. Vipi kwako ikoje? Watu wasubiria nini makubwa kutoka kwako? Future inaandaliwa vizuri. Yeah. Na project nyingi, na project ya kwanza itakuwa ni kuachia EP nyingine ambayo itafuata etape prenatale kuko etape fetale. Yeah. Sababu project kubwa ambayo tunalenga ni Naissance du Roi. Yeah. Naissance du Roi ilianza na etape prenatale, itafuata etape fetale sababu ile project kubwa ya album ifike. Mm. Na ile album itakapofikia nadhani itakuwa ni ukamilisho. Mm. Ni kama ufalme upya utazaliwa hapa Uva, niseme hivyo. Itakuwa ni album ambayo itakuwa na vibe. Mm. Kolabo nzuri. Yeah. Itakuja na nyimbo kalikali. Yeah. Itakuja na asiranse ya kuonesha Valeria mgini yetu niseme vile. Yeah. Eli Presidiano sio msanii ambaye anashirikisha wasanii wenzake hapa nyumbani Uvira. Unadhani ni kwa nini haswa? Nashirikisha wasanii sana. Okay. Sababu mwetapre natani nishirikisha Jeda, John Spider, ambaye ndogo wetu anaishi Buja. Yeah. Nishirikisha Spoon Walter. Yeah. Na NMK, pia Mr. Champagne. Yeah. Na albumu inayofuata kwa sasa nimesha rekodi nyimbo moja na Sadi Baba. Yeah. Nimesha rekodi nyimbo moja na Dennis. Yeah. Na baada ya Dennis kuna nyimbo ambayo nitaimba na David Braxton. Yeah. Na ni ile tu wasanii wengi hivi sasa wanatumika na management. Ukizogelea mtu mfanye kazi anakuonesha ajabu ajabu. Sasa mimi tunayua kama kazi tungali nasaidiana. Mtu akikulomba dala 100 sababu ya kolabo au dala piko mwana kulomba dala 1000 sababu ya kolabo. Unachunguza sasa hii 1000 moja ambayo ananilomba. Yeah. Itarudia hivyo njoo hapo sasa. Ni hivyo tu wakati mimi nayua. Kolabo ni exchange ya kiltiri. Nakupa kitu na unanipa kitu. Tunaimba tunapandisha sana hizi. Leo hakuna tena ile lengo ya kupandisha sana. Sasa inakuwa ni kila msanii kupanda kivyake. Ndio kwa maana ile mambo kolabo ukinizingua tu sikujali. El Pres Diaro, acha mimi nikushukuru sana kaka. Asante sana. Yeah. Yeah. Tulikuwa na El Pres Diaro, mzee wa kazi huyu hapa. Bana wengi wanamuita kwamba yeye ni Metre Gims hivyo. Thank you so much. Asante.